Afternoon my follower, good afternoon my listener, good afternoon wewe ambaye hunifuatilia from different parts of the world, from Kenya, and even those ambao huwa ni followers wangu from outside Kenya. I want to invite you into this weekly episode, na leo nataka tuangalie jambo ambalo nimelipa kichwa ama the topic, which voice are you hearing? There are two questions ambazo ziko in two parts, and the first one, which voice are you hearing, and the second part is which voice are you listening to, ama unasikia sauti ipi, na jambo la pili ni unaisikiliza sauti ipi. Na naamini kwa sababu wakati mwingine Kiswahili kina uchache wa maneno, lakini nataka tuangalie kuhusu hearing and listening, ama kusikia which is hearing and listening which is kusikiza. Na nataka nitoe kwanza katika introduction ya somo hili, nataka nitoe definition ya maneno haya mawili kwa lugha ya Kiingereza. Hearing ama kusikia is the physiological ability to perceive sound through the ears. Ama nilikuwa naangalia different definitions na nikakuta ya kwamba dictionaries zingine zinatumia physical badala ya physiological, na kwa hivyo ni kusikia ama ni uweza, the physical ability, uweza wa kuelewa, to perceive sounds through the ears, kuelewa ama kusikia kupitia masikio yetu, that is the physical part of it. Na listening ama kusikiliza is a conscious and intentional process of focusing on and understanding sounds. Ya kwamba kusikiliza ni conscious ni jambo ambalo unalielewa ama kulijua, and intentional process ni ile process ya kuelewa, ama wakati unatenda jambo hilo unaelewa, na pia una intend ama unakusudia, intentional process ya kufocus ama kuelekeza mawazo yako, kuelekeza masikio yako, hisia zako katika kuelewa sounds ama voices ama sauti. Na pia listening ama kusikiliza, it is also the process of paying attention to and interpreting sounds, understanding their meaning. Ni ile process ya kuweka umakini, paying attention, kuwa na umakinifu so that you can hear sounds and interpret them and understand their meaning. Ili uweze kusikiliza sauti, na ukiweza kuzisikia uziweze kuzifafanua ama kuziinterpret na kutoa, ama ukiulizwa unaweza kupeana maana yake ama understanding their meaning. Na ukweli wa mambo ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao kuna sauti nyingi sana ambazo zinanena all around us. There are voices that are speaking to us, that are ambazo tunaweza kuzisikia, ambazo tunaweza kuziperceive, ambazo masikio yetu ya higher physical, na pia there is the inner ear ambayo tunasikia a lot of voices around us. Na baadhi ya voices that speak around us, they may be voices from our own heart. Wakati ambapo tuko na uchungu katika mioyo yetu, kuna sauti ambazo tunaweza kusikia ambazo zinatoka kutoka kwa uchungu ule. Kuna disappointment ama mambo ambayo yanakuvunja moyo, na unaweza kusikia katika hali ya kuvunjika moyo, unaweza kusikia sauti tofauti tofauti ama kuperceive different voices zikikunenea. Bad experiences, kuna matukio ambayo yanafanyika all around us, yanaweza kucreate some voices na tukaweza kuzisikia. Na pia impatience with others, wakati ambapo unakuwa uko impatient with others, hauwezi ukavumilia wale watu ambao wanakuzunguka, either ni wa jamii yako, either sio pengine si wa jamii, ni marafiki zako. Kuna voices ambazo unaweza kusikia zikikunong'onezea na wakati ambapo especially when you are impatient with people, zile voices ama sauti ambazo utasikia zikikunenea ni sauti ambazo zinakunenea against
ama kinyume na watu wale. Na kwa hivyo there are a lot of voices ambazo tunaweza kuzisikia from happenings ama kutokana na matukio tofauti tofauti ambayo yanafanyika katika maisha yetu ama around us. Na siku ya Jumapili nilikuwa nikiongoza watu katika kanisani katika kuliombea taifa, na nilikuwa nikiambia wapendwa pale kanisani ya kwamba katika mambo ambayo yanafanyika katika nchi yetu, tuko na mambo mengi sana ambayo yanafanyika. Tukiangalia wakati mwingine the political temperatures, hali za kisiasa hazipendezi sana. Wakati mwingine the temperatures ziko juu, hivyo sivyo sisi pengine ama wewe na mimi tungependa. Hao ni baadhi ya matukio ambayo yanafanyika. Wakati mwingine tunaangalia our leaders ambao pengine tumewapatia hadhi ya juu sana na tuna expect character ya juu sana, lakini hao viongozi wakati mwingine wanatu disappoint. Wakati mwingine tunasikia wakitoa matamshi ambayo hayapendezi sisi, na ukweli wa mambo ni kwamba matamshi yale hayampendezi Mungu wetu pia, kwa sababu ni matamshi wakati mwingine ya matusi, ya kejeli, ya mambo ambayo sio sawa. And nikao nikiwaambia kwamba there are a lot of things that are happening in our nation, na in one way or the others yanatu affect ndani. Na nikawa ninawaambia kwamba I was feeling ya kwamba tuambie Mungu kwanza kabla hatujafika hatua ya kuombea taifa, kwa sababu ya matukio ambayo yamefanyika. Tukiangalia hali ya uchumi, wakati mwingine tunaona ni kama haipendezi sana. Tunaona uchumi unadidimia. Wakati mwingine tuko katika hali za biashara, tunakuta ya kwamba biashara zetu wakati mwingine zimeenenda chini, na mambo hayo hayapendezi, and therefore tunakuwa na uchungu, pain in our hearts. And now I want to translate ama kutoa yale maneno ambayo nilikuwa nikiwaambia wale wapendwa katika muktadha ule, na niulete katika muktadha huu wa mambo haya ya ambayo ninayanena ya kwamba wakati ambapo matukio yanafanyika ambayo sio mema katika maisha yetu ama katika nchi yetu, katika makanisa yetu, wakati mwingine yanatengeneza bitterness, yanatengeneza pain, kwa sababu matukio yale they are like voices that are speaking to our minds, that are speaking to our souls, that are speaking to our spirits, that are speaking to our hearts. Na mambo yale yanatengeneza bitterness. Wakati mwingine I was telling them ya kwamba it is not the will of God ya kwamba tunasimama na tunataka kuwaombea viongozi wetu, lakini kwa sababu pengine ya the voices ama matukio ambayo yamefanyika around us, all we feel for them is hatred. How can you pray for somebody effectively? Mtu ambayo unasikia uko na chuki na yeye, you cannot pray effectively kwa sababu ama kwa ajili ya mtu yule. Na kwa hivyo kuna voices nyingi ambazo zinatunenea katika maisha yetu, na nataka tuangalie na tukaweza kuyachambua kwa kifupi sana kuhusu mambo haya. Sometimes when these voices ambazo nimezitaja zinanena katika maisha yetu ama katika mioyo yetu, the voices of hurt, the voices of pain, the voices of disappointment, the voices of bad experience, the voices of being impatient with our loved ones, with those ambao tuna interact now, because the voices are too strong or they are too loud, kwa sababu sauti hizi zinaonekana kana kwamba zinatunenea kwa nguvu sana, ama zinaonekana kana kwamba sauti zile ziko juu sana. We might wrongly interpret it as God's voice. Tunaweza kufika point na tuzi-interpret ya kwamba ni kama ni Mungu anatunenea. Wakati ambapo uko impatient na mtu, for example, unaweza kuanza kukuwa na sauti ambazo zinakunenea ya kwamba ujitenge na mtu yule, na wewe udhanie ama umisinterpret, ufikiria kwamba Mungu anakunenea ya kwamba ukue mbali ama umtenge ama utengane na mtu yule. But in the real sense, inawezekana ya kwamba sio Mungu anakunenea. They are the voices ambazo zinakuzunguka. Ni voices za pengine mambo ambayo mtu yule anafanya sio mambo mazuri, hayakupendezi, na kwa hivyo unaweza kusikia sauti zingine ambazo ziko very negative about that person, na we interpret ya kwamba pengine ni Mungu anakunenea, but ukweli wa mambo ni kwamba sio Mungu anaweza kuwa pengine anakunenea.
our inner feelings may not necessarily mean that God is speaking to us. Wakati ambapo tuko na hisia za ndani, sometimes we have inner feelings of rejection. Sometimes tunaweza kuwa na inner feelings za discouragement. Na sometimes tunaweza pia kumisinterpret na tufikirie kuhusu ya kwamba ni Mungu anatunenea. But this afternoon nataka tutofautishe ya kwamba our inner feelings are not does not necessarily mean ya kwamba ni Mungu anatunenea. Sometimes our inner feelings may speak to us, may speak to our spirit man, may speak to our minds, may speak to our hearts, may speak to our spirits and even our souls. Lakini inaweza kuwa sio Mungu anatunenea, na kwa hivyo ni vizuri kama waumini tukaweza kupambanua wakati it is God that is speaking to us and when God is not speaking to us, but it is our inner feelings, mioyo yetu inatunenea. Mahali pamoja katika kitabu cha Jeremiah, this has just come, sikuwa nimeinakili na sikuwa nimeifikiria. Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu sana. Therefore, kwa sababu ya the udanganyifu ama nature, hali ya moyo wa mwanadamu kuwa mdanganyifu, moyo unaweza kukunenea na ufikirie ni Mungu anakunenea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sio Mungu anakunenea. Inaweza kuwa ni wewe mwenyewe tu unajinenea kupitia moyo wako. Sometimes we think that God has spoken to us when he has not. Wakati mwingine tunafikiria ya kwamba Mungu ametunenea, lakini wakati mwingine Mungu hajatunenea. Na pia at other times we don't think that God has spoken to us when he really has. Wakati mwingine tunafikiria Mungu hajatunenea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ametunenea. And sometimes God may speak to us through his scripture. Anaweza kunena nasi kupitia neno lake, anaweza kutunenea kuhusu divine counsel ama kupitia divine counsel. Unaweza kutana na mtu na pengine umuombe mawaidha kuhusiana na jambo fulani, na ukute ya kwamba kile kitu ambacho anakunenea ni Mungu amemtumia yule mtu kunenea. Yesterday evening somebody text me na akaniuliza jambo, aliniuliza kuhusu a friend of hers, na akaniuliza ya kwamba huyo rafiki yake amemuuliza some kind of advice na akafili ya kwamba aniulize, na yule rafiki yake alikuwa na mwambia ya kwamba ameenda na amejenga mahali, alinunua plot na akajenga mahali, and then akagundua ya kwamba mahali pale ambapo amejenga the next na ile plot ni there is an occultic altar, ama kuna altar, madhabahu ambayo si sawa, ni ya occult. Na sasa akakuwa akiniuliza kwa sababu ako next na hiyo occultic church ama altar, anaweza pata attacks kutoka kwa hii altar since yeye ni jirani hapo. Na nikakuwa nikimwambia ya kwamba number one, nikamwambia mambo mawili, ya kwamba jambo la kwanza, shetani huwa hawezi kuattack mahali ambapo hana legal ground. Shetani huwa anatafuta legal ground ili akaweza kuattack. Kwa hivyo kama yeye ako mahali pale na hana uhusiano wowote, connection yoyote ambayo inaweza kumpatia the devil the legal ground ya kumuattack, then the devil cannot attack him or her. Nikamwambia jambo la pili ni kwamba wakati mwingine shetani ana inflict fear. Wakati mwingine pengine shetani anajua, si ati ajui, pengine anajua ya kwamba huyo mtu ambaye amehamia mahali pale na ambaye anakaa mahali pale ni mtu ambaye anamuogopa Mungu, ni mtu ambaye anamwabudu Mungu, na kwa hivyo anaweza kuinflict fear ama uoga katika moyo wake, so that anytime atakuwa ana interpret ya kwamba it is an attack from that occultic altar, but in the real sense inaweza kuwa pia sio attack, but ni woga umemjawa. Na kwa hivyo anytime akisikia sound, kwa sababu wako na woga,
atasikia sound na interpret ya kwamba ninapata attacks ama mashambulizi from that altar, but that may not be the case. Na kwa hivyo wakati mwingine tunaweza kudhania kwamba Mungu amenena nasi wakati hajanena, na pia wakati mwingine tunaweza kufikiria kwamba Mungu hajanena nasi, lakini in the real sense anaweza kuwa amenena nasi. Na kwa hivyo Mungu ananena kupitia divine counsel, Mungu ananena kupitia neno lake ama the scripture. Mungu pia ananena kupitia circumstances ambazo tuweza kuwa tunapitia. Zinaweza kuwa it is a way that God is trying to communicate to us. Maybe kuna hatua ama jambo ambalo anataka tulifanye. Maybe kuna jambo tu ananena na maisha yetu, and therefore we need to know how to interpret wakati Mungu anatunenea, maybe with his word, maybe kupitia circumstances ambazo tunapitia. And sometimes God may also speak to us in a still and small voice, in which he lays in people's actions and words in our hearts. Wakati mwingine Mungu anaweza kutunenea kupitia tu kasauti kadogo. And sometimes if you're not very conscious, ama wakati ambapo pengine area yako ya kiroho haiko juu vizuri, hauko na umakinifu, unaweza kukosa kusikia wakati ambapo Mungu anakunenea in a still and small voice. On Sunday, mnenaji ambaye alitunenea kanisani alikuwa anatunenea kuhusu the servant of God Elijah, na wakati ambapo after ametishiwa in 2 Kings chapter 19, wakati ambapo alitishiwa na Jezebel baada ya kuwaua manabii wa Baali, na akatoroka na akaenenda into mahali ambapo anamwambia Mungu ya kwamba mimi nataka uniue. Na ukisoma katika mistari ya neno hilo na that chapter, it is a story ambayo iko katika the whole chapter 19, utakuta ya kwamba anaenenda Mount Horeb, na katika mahali pale anaambiwa atoke nje, anaingia kwa cave, anaambiwa atoke nje, na baada ya kutoka nje anakuwa na experience ambapo Mungu ama kukawa na earthquake, kukawa na upepo mkali, kukawa na nini. And the Bible says, but God was not there. And then the last time, the Bible says ya kwamba he spoke to him in a still and small voice. Na kwa hivyo Mungu anaweza kutunenea in a still and small voice, na ni lazima kama Wakristo ama waumini tuweze kupambanua wakati Mungu anatunenea, even if this voice it is too small. Lazima tuwe na umakinifu, ama tuwe very careful, so that na tuwe very focused, na tuwe na listening ear, so that we may hear him when he speak to us. The voice you mostly listen to is definitely what you will hear. Nimeeleza ya kwamba tunaangalia kuhusu which voice are you hearing, and the second part, which voice are you listening to. Kile ambacho unakisikiza sana, most probably hicho ndicho utakachokisikia, because kile ambacho una focus yako iko, unasikiliza nini when you are hearing about ama unasikiza kuhusu negativity. Most likely the voice that will speak to you and that you will hear ni a voice of negativity. But when you are focused on listening to positive things, mambo ambayo ni ya kujenga, mambo ambayo ni ya kutia moyo, mambo ambayo sio ya kukudiscourage, most likely hiyo ndio the voice ambayo utasikia. Philippians 4 verse 8, Biblia ama Paul anasema ya kwamba whatever is true, whatever is noble, whatever is of honor, whatever is of a good report, think on these things. You know why? Because alikuwa akijua kwamba that thing ambayo umefocus on, unataka kusikiza, that is exactly what you will hear. Na kwa hivyo ni lazima tukue wa makinifu kuelewa. Listening involves attentiveness. Ninapomalizia, it is attaching meaning to what we have heard. Wakati ambapo tunasikia, lazima tuwe very attentive, so that we listen and we hear, because without being attentive in listening, there is nothing that we can hear. If we are to hear
and follow God's will, then we must be attentive to him at all times. Lazima attention yetu, focus yetu iwe kwa Mungu wetu ili tuweze kusikia neno lake. Naona mvua unataka kumwagika. John chapter 10 verse 27, Biblia inasema ya kwamba my sheep hear my voice, they know my voice, ya kwamba kondoo wangu wanasikia na wanaijua sauti yangu. Kwa hivyo wakati ambapo tuko area zetu za kiroho ziko juu, when God is speaking we will not miss his voice. Wakati Mungu anaamua kupitia watu, tutasikia kwamba huyo ni Mungu alikuwa ananinenea. Wakati Mungu ananena kupitia neno lake, after reading that word, after meditating upon that word, we will understand ya kwamba that was God who was speaking to me. Wakati ambapo Mungu ananena kupitia circumstances ambazo zinatuzunguka, tutajua ya kwamba huyo ni Mungu anatunenea. Na kwa hivyo lazima tukue na attentiveness when we are listening. Na kwa hivyo hii inatu call for spiritual discipline. We must be good listeners. James chapter 1 verses 19, Biblia inasema ya kwamba everyone should be quick to listen and slow to speak. Wakati ambapo Mungu anatunenea na sisi tuko na kimbelembele ya kuongea, we will not hear him. Why? Because we are not listening. Tunamuinterrupt, tunamudisrupt. Mungu anataka ya kwamba tumpatie attention yetu, tumsikize, na wakati ambapo anatunenea tuta understand. Kuna mahali ambapo nimesema listening involves attentiveness, it is attaching meaning to what we have heard. Wakati unasikiza kwa umakini, then utaweza kuelewa, you will understand and utajua ya kwamba this one, hilo neno linamaanisha, ama hilo neno ambalo Mungu ameninenea, ama that voice ambayo imeninenea inamaanisha this is exactly what I'm supposed to do. Hii ndio hatua ambayo Mungu anataka niichukue. Why? Because take time kusikiza na umeelewa, na baada ya kuelewa umechukua hatua ya kufanyisha kazi lile neno ambalo umelisikia. And therefore we must be good listeners to the voice of God. God is interested in talking to us. Mungu ako very interested kwa kucommunicate na sisi ama kunena na sisi. Lakini sasa swali ninakuuliza ni which voice are you hearing? What are you listening to? Which voice are you listening to? Because Mungu ako interested kunena na sisi. Mungu ako interested kutuzungumzia kupitia hali tofauti, kupitia watu tofauti, kupitia neno lake, kupitia different things, kupitia that still and small voice. God is interested, very much interested in speaking to us, ama in talking to us. Now, he wants to communicate with us for fellowship and intimacy with him. You know why? Ako very much interested kwa kutuzungumzia, kwa sababu anataka intimacy na sisi. Anataka tuwe na uhusiano wa karibu sana. Anataka fellowship ya karibu na sisi. Na kwa hivyo hiyo fellowship itaweza tu kutengenezwa if we are ready to hear and if we are listening attentively to his voice as he speaks to us in different ways. Na kwa hivyo ni vizuri kama waumini, ni vizuri kama Wakristo tujifunze kumusikiza na tuwe watu ambao ni wasikivu. And that is why James anatuambia ya kwamba tuwe slow to speak but good ama quick to listen. Watu ambao wanasikiza kwa haraka lakini hawaneni kwa haraka. Sometimes tunakuwa kwamba mahusiano yetu na Mungu hayako ya karibu sana because tuko very quick to speak but very slow to listen. But Mungu anataka tuwe the other way round. Na naamini ya kwamba neno hilo limekujenga na hata mimi limenijenga even as I speak and I share to you this word. Na wacha baraka za Mungu ziwe pamoja nawe, ziwe pamoja nasi. Mungu atubariki, Mungu aendelee kutulinda, Mungu aendelee kutujibu maombi, nasi tuendelee kuwa wasikivu ili tuweze kusikia sauti yake na tuwe tunaelewa wakati ambapo Mungu anatunenea. Shalom, shalom. God bless you. God be with you.